huyo mama wetu, unajua mheshimiwa mbona kuna kakitu ambao hawana. Kanae kangu hapa kanafanya chikichi. Chikichi. Sasa hiyo najua mheshimiwa utaangalia. Another thing to just to bring to your attention mheshimiwa. Udhiru napenda, tunapenda vile ambavyo unatujali sisi wana udhiru. Na on behalf of these watu wa sound, wanasema asante sana kwa kuwa consider, kwa kuwa consider katika hii event. Tuko na the lady DJ, tunajivunia sana Udhiru Sue, the DJ, anajita hivyo. So mheshimiwa najua utatengeneza ka academy katika recreation center, ambapo tutaweka academy ya DJ huko. Kuna vijana hapa wangependa kufanya DJ. Sindio, situwapigie makofi ya hiyo story. Asante sana. Basi nikipatia mheshimiwa kipaza sauti, ningependa tu kutoa caution, because tulikuwa tumesema it's a public baraza, na ilikuwa imeeka chini kila kitu. Na tulipoweka kwa mtandao, kuna mtu alienda kwa mtandao na akaandika matusi ya kitukanana hapo, akisema kwamba sisi tunapewa 500 ndio tunapaste vitu kama hizo. Huyo si ni mtu ambaye ni mgonjwa wa akili? Huyo si ni mgonjwa wa akili? Sababu utaendaje kwa mtandao useme tuna mimi wakupewa 500? Nakaa kupewa 500? Ama mheshimiwa unanipeanga 500 ni post hiyo kitu? Nakaa kupewa 500? Eh, mimi niko na class. So hii tabia kwenda kwa mtandao kutukana ofisi ya mheshimiwa, kutukana ofisi ya MCA, kutukana staff wenye wanafanya kwa MCA, that is bad. Kama uko na issue, andika issue yako na itakuwa addressed. Si kwenda kusema tunapewa 500, sijui wewe si wa huku. Udhiru nani hapa anijui? Si mimi ni wa hapa? Si mimi nimezaliwa hapa? Ama mnijui? Mnanijua, si ndio? That's why mmenipatia chance ya kuwahudumia, si ndio? Na mmenipatia fursa ya kuwa kiongozi. So for your information, mimi ni chairman, assistant chairman, Dumbuini sublocation nyumba 10. Na mulinipatia hiyo chance kuwatumikia kama kiongozi wenu. Na nashukuru sana kwa hiyo. So itakuwa unfair sana mtu kwenda kwa mtandao Facebook na kwenda katika WhatsApp na kwenda kutukana mheshimiwa. Najua mheshimiwa hawezi ongea, but sisi wacha tuongee, si ndio? Unaingia pale unatukana mheshimiwa, unasema ofisi yake iko na watu wazimu, ofisi ya MC iko na watu wazimu. Huyo mtu anafaa kuchukuliwa hatua, si ndio? So after this tunaandika statement, tupatane na yeye mbele, because defamation ni makosa, na najua vyombo vya usalama viko hapa vitatusaidia. Kutukanana kwa Facebook ama WhatsApp, wale vijana tuko hapa, tuchunge kuandika maneno. Andika kitu ambayo ni issue based. Sitaki kumtaja jina, but atapokea barua kutoka kwa ofisi ya OCS, si ndio? Sikumpigie makofi. Basi kwa wakati huu nataka kwa heshima kuu tumkaribishe mbunge wetu ambaye tuliamka asubuhi mapema tukasema tukaokera tena. Tulio leo hivyo. Na tukamchagua, si ndio? Tulimchagua bila kufikiria. Basi a round of applause. Weka mikono pamoja tumkaribishe mheshimiwa Kidhua wa Mashukuru Kapete MP. Watu wapi makofi? Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Ongelesha watu wako. Officers wa serikali tukiongozwa na Bwana Dio, engineers kutoka Kura, contractor Nado Odero. God is good and all the time. Mimi ufurahi sana ninapokuja Udhiru. Na mimi napenda watu wa Udhiru. Na kwa hivyo ndio maana mnaona napata kufanya baraza mingi sana Udhiru. Ndio wana Udhiru waone mambo ambayo tunafanya nini. Roga yake heti yako ikawa baraza. Nije kaka mumenye dhaya maudu maletu reka. Mimi nafikiri ni bora zaidi nikija Udhiru, niposa muniambie wa Mashukuru hapa umeenda kando tengeneza. Au sio? Nikipatana na wazee wa marafiki zangu pale, wakikuja hapo wanapo ni advice, I take it positively. Kwa sababu mudu mutare dola kanego. Na mutare niki? Ni mugi. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana watu wa Udhiru. Na niwashukuru kwa sababu nikiwaita mje baraza mnakubali kuja, ndiposa tupate maendeleo ya Udhiru.